We Michi, nikuulize, mlikuwa mna discuss nini hapo nje na Witi? Michi, udaku ya mama plot sitaki kwa hii nyumba. Be a man, unataka kuwa slay king? Ama slay queen? Buka chini. Kaa chini. Nasonge na juu vizuri. Saidio simu. Umenikalisha hapa kuniita simu? Nisaidio simu. Naangalia hapo kwa outbox kama kuna message kwa unsend. Ati nini? Niwekea simu hapo kwa moto. Oh! Somebody oh! He needs some milk. Hey, what's up? I gotta go, yo. Pop. Jinga. Mama hapo. Kota ku resist police, ndio? Ninge resist ningekuwa hapa. Wewe ni mwizi wewe. Ile kaa huko bana. Unajua wewe unaza. Mama hapa. Afadi si unishike hii mtu unipeleke huko na ngata women's wakasile na mama wenzake. Unimebia. Unimebia. Wacha ende. Nyamaza. Unisikia? Ongea nini? Nyamaza na ukae chini. Afadi niondole hii kitu hapa. Tusijaita kitu ya mtu. Nyamaza na ukae chini. Unaongelesha polisi aje? Eh, kwanza kaa chini, kaa chini kwanza. Kaa chini. Kaa chini wewe. Sasa wewe nyamaza. Kaa chini. Jinga. Sasa nani amekupiga? Umeguzwa na nani? Wacha kelele hapa, unasikia? Wajifanya fanya mjanja sana, nimepata sifa zako mbaya sana. Leo utajua ujui, unajua hivyo? Eh? Unasikia hivyo? Oh. Eh? Afande tuende. Afande kuna kitu hapa. Uko na kitu? Wewe. Ako na kitu hapa. Usiniguze. Afande. Ambia bibi akelee maji unakuja na nyama kuota. Unafanya nini kwa kitanda yangu wewe? Kwanza hata mimi ndo nikuuliza swali, unafanya nini kwa nyumba yangu? Usistuke, si movie ni real. Ushasikia the cat with 12 lives, paka ina roho 12 ndio mimi. Wacha nikwambie kitu moja, kuanzia leo hii ni nyumba yangu. Mimi nitakuwa nakaa hapa, naishi hapa, nakunywa, nafanya kila kitu. Uko na wazimu wewe? Unafikiri mimi ni shivira ama kagendo? Toka hapo. Oh. Unataka ni whisper detective kuhusu kuzo wako Nyambegera? Saizi. Mlinikona alafu mkadhani mtanipeleka jela, si ndio? Mekula huu na hasara juu yake. Nimeingishwa kwa hii group na staki. Ah, kina nani wameni add kwa hii group? Mtu anatoka ngaje kwa group? Good morning Kenya. Wengi walidhani wanaweza niangaisha. Ha. Watakula kucha zangu midomoni mwao. No one can mugabe me. Nonsense. Unakiana ni mguwe kuchafu na nuka kama maiti kwa mdomo. Umesikia jo breakfast? Breakfast gani nonsense? Unacheka na nani? Unda kwekie mwipia ya hapa. We. Toka. Uta nini mguu yangu vile unafikiria? Nifungie kitu vizuri, chukua time yako. Kama unaona sifungi vizuri ukajifungie. Michi, hiyo simu kwa unafunganisha hivyo. Chukua time yako ufunge kitu polepole. Funga venye nikitembea ina whistle na nimekia beat. Usinikazanishe mguu hivyo. Amu na dakika kwenda kunipikia ugali na ile maji ilikuwa inachemka. Mlifikiria nitaenda jela, si ndio? Ha, shaka. Mlipiga wrong number. Pire Tongwe. Shiti shida yako ni nini? Wezi ya mkuu ndo katafuta kazi kama wanaume wengine. Kazi ni kulala hapa na kukula tu. Yaani wezi tumia akili uone niko na bado nasoma napitia vitu. Napitia nini? Michi, bado niko festive season, niko holiday. Niko off mrefu, niko leave. We Michi, nikuulize, mlikuwa mna discuss nini hapo nje na Witi? Michi, udaku ya mama plot sitaki kwa hii nyumba. Be a man, unataka kuwa slay king? Ama slay queen? Buka chini. Kaa chini. Nasonge na juu vizuri. Saidio simu. Umenikalisha hapa kuniita simu? Nisaidio simu. Naangalia hapo kwa outbox kama kuna message kwa unsend. Ati nini? Niwekea simu hapo kwa moto. Kaa chini. Tumia akili. Bembeleza hii pilo mpaka ilale. Ati nini? Imbea pilo lala ba mpaka ilale. Hiyo naye sifanyi. Imbea pilo lala ba mpaka ilale ama nipigie detective. Unajua detective uzuri wake ni mchip sana. 50 bob imemtosha.
Imbia Opilo. Intwa bana bake twagende kanisa twaigwalingana yo munna. Sauti sauti. Intwa bana bake twagende kanisa twaigwalingana. Soprano. Intwa bana bake twagende kanisa twaigwalingana. Alto alto. Intwa bana bake twagende kanisa. Hiyo ni bass alto. Intwa bana bake twagende kanisa twaigwalingana. Yo munne yeso. Tumia akili. Nyofo nyofo nyofo. We. Jaribu ndio jova kando na sikunje si mashemeji. Shidi. Utashindwa umeniangusha chini mpaka lini? Sorry. Unajua nilikuwa nimeota nimebeba gunia mzito ya waru ikaanguka chini. Ene mba breakfast tunafanyaje? Rudi kwa hiyo ndoto yako kule si hapa kwangu. In fact leo ulali hapa kwangu. Sipolala hapa na utalala kwa boynet. Afadhali nilale ndani. Shiti. Kila shiko utashindwa umenguruma hapa kama matatu za rongai. Kunguni hata siwezi survive hapa juu ya mnyambo yako. Leo aulali hapa. Afadhali nilale kwa boynet. Badala ulale unashughulika na maisha ya watu. Unapenda udaku. So apply ukuwe admin wa Kilimani Moms. What? Bro, what are you talking about, man? Anyway, mamba breakfast tunafanyaje bro? Hata nikipata mayai na sausage siwezi kufa. Bora tu nionje scones na chai ya maziwa ya kutosha. Shiduku, uko normal. Wasa redo bongo? Rudi kwa hiyo ndoto wako ukule na wacha kutusumbua akili. Slaking amejam. Wacha niendele boru usinipigie makelele. Good morning my neighbors. Michi unajua tu nataka kitu kule huku ndani. Yeye unadanganya watu na kusugua meno hapa na tu nataka majana strong. Wewe uko na mdomo, nani amekuuliza? Kushinda. Utakula brush wewe? Sijui una marefugee wako na kelele kama hao akawangware. Michi, hindi cho alikuwa anasema? Na alikuwa anasema ni Michi. Wewe, mtolio sura yako mbaya hapa. Yaani kunguni napatia chama maneno. Ukistajabu Michi wetu rejonea DJ Shiti. Yeye ilikuwa joke ama? I hope so. Okay. Ulikuwa unataka tucheke ama? Hai jamani, yani hakuna hata nduru. Okay, acha nijaribu nyingine basi. Acha nijaribu nyingine. Shiti ndio upande mlima huko kwa stairs tafadhali. Ah, acha tu nijaribu nyingine. Tulele kelele hapa please. Tuko na kazi za kufanya. Mimi najulikana mpaka na chinku wewe je? Hiyo. Oi. Okay, guys, asking for a friend. Let me go for my other house for breakfast. Niende nikue pande hiyo nyingine.